Nikasema kwamba nimeweza kufanya hivyo, lazima nisimame na huyu kijana. Mimi nilieleza kuwa nitatoa gari yangu nilete huyu kijana nije nizike. Na sababu gani mimi nilisema nije nizike huyu kijana? Huyu kijana ni shujaa. Ni shujaa sababu amefariki, lakini wale watu amesaidia ni watu wengi sana. Bila huyu kijana, hiyo finance bill ingekuwa saini sheria. Bila huyu kijana, ile land act ingekuwa ni sheria. Na hiyo, na wale watu walipitisha, mmoja wetu tumekana hapa rafiki yangu Didmus Barasa. Ukweli usemwe ama usemwe? Ukweli usemwe ama usemwe? Lazima tuseme ukweli. Nyinyi si mnamlipa Didmus kura? Muliambia apige yes ama no? Muliambia apige yes ama no? Si nyinyi ndio mnasema? Na alipiga yes ama no? Alipiga yes. Hawa watoto wetu wale wamefariki, wako na damu ya viongozi wa Bungoma. Kama wa viongozi wa Bungoma hawangepiga yes, hawa vijana ungekuwa hapo. Mimi natoka hapa za hizi, niko naenda Bumula kuzika mtoto wa form 2 alipigwa risasi kutoka nyuma. Jana nimekuwa namjengea nyumba, tunaenda kuzika yes hizi. Sababu gani? Sababu wale viongozi wa Bungoma, viongozi nane, walipewa kila mtu milioni 2 kupiga hiyo kura.